Jina yangu ni Masi Wawira Nyaka. Mimi nafanya biashara, mimi niko na jiko kama mkawa na niko na puru ya kuzesesa watu. Nilikutana na muuzaji alinitembelea hapo kwangu kasheni. Vile alinitembelea akanieleza juu nilikuanga nimepeana kibarua kutafutiwa mwangaza, natumia hizi mabetri mara zimeiza moto kama zijamaliza. Sasa akakuja akanielezea, nikamwambia vasti anipee ya nyumba. Ndiye akanisaidia na akanipea ya nyumba. Na nimeangalia, nimekaa nayo, nikaona iko sawa kabisa. Ilinipendeza juu ukiweka tu kama umelipia vizuri, mwezi kosa mwangaza, sio kama stima itapotea. Hapana. Niko na wengi sana wale wanakuja hapo wananiambia wanataka hiyo taa. Kunaye anaitwa Wanja, tumeongea jana, nikamwambia nitampeleka kwa mwenye aliniletea. Na sasa vile nilipigia nikamwambia kuna mtu anataka taa yako. Mimi naambia marafiki wangu wote tunjipambe na Sun King. Ni mwangaza mzuri kabisa na haina shida yoyote. Karibuni.